Watanzania wenzangu, mimi ni Tundu Lissu. Nazungumza kutoka kitanda cha hospitali ya Nairobi. Kwanza kabisa, naomba nitoe shukrani zangu kwa Mungu wetu wa mapenzi, Mungu wetu wa maisha, Mungu wetu wa uponyaji kwa kuniweka hai mpaka hapa nilipo. Kama isingekuwa Mwenyezi Mungu, maisha yangu yangeishia nyumbani kwangu Dodoma siku ile. Lakini Mwenyezi Mungu huyu wa uponyaji, Mwenyezi Mungu alisema huyu hata kufa. Naomba nishukuru kwa hilo kwanza. Pili, Watanzania kwa mamilioni yao, kila mahali walipo, walioko Tanzania, walioko nchi za nje, walioko mataifa mbalimbali duniani, nao vile vile walipaza sauti makanisani, kwenye mikutano ya hadhara, misikitini, na kumuomba Mungu maisha yangu yapone. Na nafikiri sitakosea nikisema kwamba niko hai kwa sababu ya maombi ya mamilioni ya Watanzania hawa vile vile. Tatu, tangu nimeletwa Kenya, watu wengi sana, siwezi kuwataja wote, wamekuja kuniona na kunipa pole hospitalini. Wananchi wa kawaida kabisa wa Tanzania, kuna mama amesafiri, sijui kutoka Iringa, simkumbuki hata jina. Amekuja akaniambia, mheshimiwa, nataka tu nikufanyie maombi. Watanzania wote wa aina hii nawashukuru sana kwa upendo wao mkubwa. Tumesaidiwa sana na wote hao ambao nimewataja na wale wengine ambao sijawataja. Vyama vya kitaaluma karibu vyote duniani ambavyo vina ushirika na chama cha mawakili wa Tanganyika TLS, ambacho mimi ni rais wake, pamoja TLS yenyewe, wamejitolea kwa upendo mkubwa sana, kwa ukarimu mkubwa sana, kuhakikisha kwamba ninapata tiba au ninasafirishwa na mambo ambayo yanahitaji kufanyika yanafanyika. Nimepata message za kuungwa mkono kutoka mataifa ya Marekani, Uingereza, Australia, New Zealand, Ubelgiji, Ujerumani, Kenya yenyewe, pamoja na nchi nyingine. Lakini kuna kundi ambalo sijalisema, ambalo linahitaji kutajwa kipekee kabisa. Madaktari, wauguzi, wafanyakazi wa kawaida wa hospitali ya Nairobi, wa hospitali ya mkoa wa Dodoma, pamoja na wafanyakazi wa tiba kutoka taasisi zingine, ambao kwa njia mbalimbali walishiriki katika kuniponya, wote hawa nawapa pongezi zangu za dhati kabisa.